kukitaka kushikane kushikane moria moko mena kana moko jenda mumene kana mungona kafati kafati mudo lako enda ni muthuriguo unataka kupendwa na ni muthuriguo kana kumene washana na kaende kaende kafati kafati nikafa kuhigura ngoro wahigura ngoro gikume na mudo amenye ma ile ikoragwo ngoro yaku mimi naonaga this and this and this and let me surprise you maybe they are hearing and I know they are here na wanasikia na mudu ni yake yu amenye haha ni itagiria esi haha hata mimi na kujaga too much you understand who is good utuwe yote kwa roho ukaruta yote goro kaede kaede kabati kabati na mudu na Hello guys, it's your girl Patient Status. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you're not afraid any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section. Quest. Ese toa yote kwa goro tu. Toa kwa goro itoke. Abutu za zingine kitaiko unasikianga vibaya. Unasikianga vibaya wakati unaona wewe mtu anakuja wewe anakuongelea hivi kwa kamera. Yeye ana adabu anakuongelea hivi kwa kamera. Story zako baada ya kuita kuambia yeye anakuongelea hivi. Watu wanakutukana unamuuliza anakuambia tiati yako anajua. Hata mimi sasa hizi naongea sijui. Unakuwaga na shida na wadafu. Sasa shida gani kidaiga? Shida gani isipokuwa hiyo ya kujuanga hata nikijua wewe. Alia kuna kakitua katoki kana kama tu kagwarana huyu si karibu na kwa esi huyu ikara hakuna kwa esi gwarana tosha hii itaweza kufungua inasaidiaga saigine todo hena kanyamuga talauma unaona anahigira tu anasikia tu uzito huyu ana ako na roho nzito mimi nilikuja interview kumbe hata ni kama niko counseling hata ako na roho nzito sana ako esi do ako na gorodi tu waitherero nimemwambia padishwe uye nimesema wacha ni kutype tena nimesema apadishwe kama atakuja sawa hata sijui ni nani mimi waitherero I just want to tutu kwanza nipe karayon ni mkiwa na millions hapo hebu nipeni karayon hapo ni kule kanyama hapa hata niko mutura huko mwira gandu kirai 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 mazi kwa lia kirai wakitumia rose we guys wacha niwaambie kwanza oh guys we have a visitor tuko na visitor tuko na guest wale wa maua tumieni ese maua mahad hat manini tuna guest you know we have a guest na alia kiume unajua hapa tuna empowerga baka sigo women twende naro ehe na nyi muende mushu watu 5000 unajua mimi naenda kulala kemuguru kaga ado 3000 tu mumako ehe twende ese wewe na umenye kidai kaida ke nitoka kodu tata dokumento no waka boss kan sasa nita we have a team we have shisha we have Kyoi leading the team of advocacy we have Koro we have Sinde watu waje kunipigia young women tuko na kila department wakati nakujanga hapa kutukanwa watu wananipigia simu wananipigianga wakati nakujanga hapa kutukanwa jua huyo mtu alinumidhili kamera ini ugogethaiga githige genyitithia mutumia na guko niende gireire mimi koroto gireire thiri ciake nyinge muno no ni agathia kanyanika kamera ine dukarire mwathani wewe atumia mtu yake moda idhiririe nani mtu akuje hapa mtu mmoja kansura okay anisaidie kumoderate huyu guy huyu dukarire si ni wabia kulira mwathani mwega ri we guy atumia itabaya wale wa mama washuka unajua is very good kwa back na first aid moja apade hapa umwe akwapi dura si unisaidie uyi katisha moja hapa kuja nisaidie atoraga tugutagira bara na kuugithaiga atoraga tugutagira bara na kuugoka ku social media kubendo ra maroka kuhura aramera thimu muthimu aliona kila siku anataka kunipull down na sijui nilifanya nini mimi sina gardenia huyo mtu yani mimi tu wakati Mungu tu anaanza kunidua atoraga ageragia kujokia thutha na njira ciothe agathia kera meria ingagira live meria agoka kunuma meria thia kori ni muthigari akauga ndimararithia nake yani githaiga mimi nimekuwa nimenyamazia stress for long na sikia ni kama nitapasuka dadi nako komagoraga na huko nikienda na huko na wananipata na huko yani unashindwa hii maisha kwani mimi sina siri zake naweza ongea mimi sina siri zake naweza ongea ehe ni tunaiwa ma tiwega it's not fair leo kukitaka kushikane
Mwore moko menaka na moko jenda mwenye kana kafati kafati. Mwodo lako eda ni mwenye mwuduliguo. Unataka kupedwa na haa mwuduliguo kana kumene. Washana na kaede kaede kafati kafati. Nikafa kuhigura goro. Wahigura goro kikume na mwudu wa menye maire kura wogoro yaku. Mimi naonaga this and this and this. And let me surprise you. Maybe they are hearing. And I know they are here. Na wanasikia. Na mudu ni yako yuwa amenye. Haha ni itagiria esi. Haha ata mimi na kujaga too much. You understand? Who is good utuwe yote kwa roho. Uka utayote goro. Kaede kaede kabati kabati. Na mudu daruga maga. Eka gear 9. Kanyaga utuwe yote. Ulia ask how we deal with stress. Tunakanyagaga yote. Uka utayote. Unadu unarara kama uko fresh. Uka huragwara na kanaka ira see you okay. You know? Duka amake. Hi, Gladys Kamade. Wacha tupate commercial break. Gladys. Yes. Yo. Tupatie advice kidogo, tusalimie, tufanyie nini, uogereshe esi kidogo, usikie na yeye. Unajua mimi naweza kosa kuelewa manishinda yote. Siko expert, mimi ni expert wa mushene. Ingine mimi naweza shidwa kuelewa hata emotions za mtu. Unaona nani anaanza kulia? Na mimi sitaki watu walie hapa. Tutakuwa sasa nitakuwa nitaka. Sasa nyinyi wote. Najua mko wazima. Ni esi ni odore ige kwera ni aterere. Omothe akwa ni muthenya waku akurira. Urire we iturure. Kire giothe githini waku. Omothe ni uguo muthenya waku akwe iturura. Hindire esi ni ngwe kuma tene fio. Hindire wari na depression ire. Andu amageragia gukuhura utuko na muthenya ri mariku. Esi hindire wendaga ginya kwiruta moyo ri. Andu aya mariku. No riu thaici tondu ngai ni akuhete ritwa ri. Riratuma wiigwe kana kana rito rerira tuma akenya aingi makumenye ri andu marenda gugucokia thi niki esi umuthi ni muthenya waku hingura ngoro yaku kiria giothe gikuhinyiriri thini wa ngoro yaku tombo yote esi umuthi ndukahingiririe umuthi ni muthenya waku esi ni uguo niguo ngukwira aria we iturure keiba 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 ri tuthikaga keiba nigetha maithori matuthike ngoro otherwise tungia guthika keiba tukio midia tokege handu turikionaga orucine tugokiraga kurira kogwo mundu akuaga tukamuthipanige da tweherie keiba thini wa mesie ito kana thini wa jasito tondu tungiumithia keiba kiu turirokaga orucine tugakiona tukambereria kurira tata esi nie ne ngwe kuma miaka ya tene hindira wa na depressioni gutire mundu wa kuhuraga ona ndwaikagirio nginya mahiga hedira wari na thina muingi muno waikaraga na hari athara ini gutire mundu wa kuhuraga no ri tondu wina igweta no nginya ri mahiga maikio kuma kundu na kundu kogwo ni omothere muthenya waku ari ari kire ki ngoro yaku tata esi ari akire ki ngoro yaku nigatha uhone tondu ona waku ari andu kuhona kironda giki gitiguthira nigiguthio na mbere na guthegea na deke ngwire tata esi andu arya othe makuhuraga hindire urathi na mbere na kumahithirira no rio magiaga hinya wa gukuhura na magathondekaga andu angi na ku agukaga gukuruma exactly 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 ni waigwa tata ni waigwa ndaigwa githaiga mugi ni mutale inoro ehe Tuendelee naro. Mmoja anaweza kuongea Kiswahili, anaweza anaongea Kiswahili. Kama unaweza kama huwezi bado ni sawa. Unaongea Gikuyu. Kama unaweza kuongea Kiswahili ili ya wale wanapenda udaku. Kuna wale wanapenda udaku tu hata wajui ni nini, lakini wanapenda tu kusikia unaongea hapo ndani Kiswahili. Wewe ndio tunakusikia juu tuko hapa na tutaongea yote. Ehe. Waendelee tu nakusikia. Tata esi, unajua vizuri sana kama kuna mtu anapigangwa online ni Gladys Kamande. Na unajua nilijificha juu ya kuchapangwa daily. Mtu akiamuka anasema Gladys wa oxygen, Gladys sijui wa nini, wa chokora. Gladys wa oxygen. Yes, Gladys Kamande, mwenye anasidaga kuanikwa. Goja. This is becoming more sweeter. Washeni kupandisha watu kwa box. Washeni kwanza msikonfuse etrera. Gidaiga. Torea. Gidaiga.
Kangwere AC wa Tanza. Wewe AC. Leo ndo ile siku yako AC. Yani wewe funguka roho, sisi tuko hapa tunakupa support. Yani 5 points hata tunaenda 6k sai. Usiogope mtu, tuko nyuma yako. Yani sisi ni jeshi. Yani ukifika TikTok huko sisi ni nyuma yako. Na TikTok atupaka kumashuru. Na huku atupakangu huku hakuna kupaka. Huko huko tunafikiria bado tieka kwa sababu ili honde 5.6 tu ya thomi haha. Pasua kupasua. Inject, eka dawa, tuko hapo tunakupea oxygen bwana. Nasema inject. Pasua kupasua, si pia mimi nakuja kupasua. Hata mimi sezi yaka mtu ananiigiria na niye ananitesa hivyo igemu kanyaga taki. No, si maduka make na tuko pamoja na we, that is for a fact. Okay? Na niweka wega ni kuyuturura. Na uvina abene na kuyuturura. We came here because of one problem. We have found we have more than one problem. Mimi hata nikikuja hapa nilikuwa na kuja juu ya Trisa. Ile kitu nilikuwa nimesikia ile conversation ya Trisa. Nigida kora na wewe na madhena. Oh mashio, and it is good when we speak out so that we do not go through the same problem. Tuko na hata sijui. Mimi have a lot on my table. Kesho, arafu tuna tuko na Grades Kamade. Mwadhani mwega. Kamade unajua na kujua. Unajua, you know, I was wondering Kamade ni ngwe muno muno, I know your story. Kamade, ulituma nilie. Yo. Mwadhani mwega. Yo, sio. Ule maugara, ta imagine Gethaiga. Gethaiga imagine watu wada sidaga kusema ati Gladys Kamade alikon wa Kenya 9 million. Kube uko imagine. TikTok. Guy. Eh? Na siyata ushe uchagiwa na nani na wadafu. Ama uku uchagiwa na wadafu. Oh, walikuwa watu wengi sana, wadafu, kiengei. Yani kameme social media zote. Sasa unaona baka mabeneficiary wako hapa. Na ese niki urai nini. Kama mabeneficiary wako hapa, muna inaina nini? Ah, totira ina inaamode, tuena tata esi. Hei, muna hakia na esi. Kiongea ni kuchoka ni mechoka. Ni kuchoka ni mechoka na ni mechoka kabisa. Na nimefika ile sasa mtu anafikanga mwisho. Ukasikia sasa wewe hata uwezi juu unataka tukunyamaza wakati umenyamaza hizi zinaanza pande hii. Zingine zinakutoka from another side. Na ukichunguza hizi vita zote zangu pale zinatoka from one source. From one source. Mtu ananifuata kwenye kule ndani. Juu kuna hii wakati ilikuwa like wakati kabla sijaleta ile vita yetu na kasichana kale. Kuna kampuni ilikuwa inanitafuta inipee kazi. Ikampigia simu ikamwambia naona anga fulani anaweza fanya kazi. Yaani uko na wivu na mimi just because I'm a single mother siwezi andikwa na kampuni. Unataka kuchukua makazi zote sivyo wewe tu. Anasema hapana. That's a drama queen msimpe job. Haya unakaa vizuri basi wacha kukaa drama queen wache. Heri hizi drama basi. Heri basi kukua drama king ama drama queen. Wewe unaishi ku protect mtu unaishi ku si, kafa motion emotion ni mweka kafa motion my dear. Wadi kwa ukerokira. Yaani kama wewe alafu mtu anaenda anajiposti yeye mwenyewe yani anakutarget, anakutukana. Wewe unasema hiyo ni mimi lakini sasa sitaongea unaendelea kunyamaza. Na saa hiyo wewe unajua zake mingi kuliko hata zenye yeye anajua zako. No adi kwa hiyo kira nigetha ngue jangiro TikTok ta chira nie mutira jangira cia gikuongo maicio ko mutira he besa de muwe mutikana he onaga ku digithia hi mutura ku mwira ga ndu kira kina nigetha tugakue mutura mu protect te andora oru nigetha ariega mature mathinikaga hapo sasa twende naro thank you mudu adi kwa kaka undu tika ko hutio cio kai ndu tika ko hutio cio ndu tika ko hutio cio na ni muhonokia wathe ni guti mudu ko muhonokia wathe ni muhonokia wathe ni ngai na tutire nda ngoma raundi. Repeat that na urudie na gufu wa mama wa kikuyu wasikie. Muhonokia wathini ni mwadhani timoto. Hawasikiagi hivyo wa mama hapa wanadhani mwokovu, mwokozi wa masikini ni binadamu. Waambie tena. Hey, baka tuko na TV Watchdog. It's becoming interesting. Welcome to the Watchdog. Hey. Hey, ni watu wengi sana wanajua mambo mingi. Mwambie maintain Kiswahili bwana. We are streaming this thing worldwide. Ah, unaendelea ukimaintain baka Kiswahili tuko international. Guys, huku kwa hii chai hotel imekuwa international. Si local languages. Weka tu baka Kiswahili ndani. Penye itatokee itokee. Mimi Gethaiga nilifanyanga hivi siku moja.
Wacha leo vile mnataka kufanya, mkitaka kunitukana, mkitaka kuripoti hizo account zangu kwani ndani mkaripoti. Gezaiga mimi nilifanyanga hivi. I had a friend. Alikuwanga rafiki yangu sana, watu wa Githurai walikuwa namjua, alikuwa anaitwa Susan. Susan was a good friend of mine. Nikachukua mwanaume. Gezaiga mimi nilianza kuletewa vita kabla hata sijajulikana. Muulize huyu Gladys Kamande, alikuwa anajua urafiki wetu na Susan. Nikamwambia huyu mtu juu wewe unajuaje kazi ya MC? Huyu unajua kazi ya MC. Wacha nitoke hapa. Niambie huyu Susan akupe kazi. Juu best yangu alikuwa na kazi ikachomeka. Watu wa Githurai wanaweza jua hiyo kweli. Nikamchukua nikampelekea huyo demu alikuwa rafiki yangu. Nikamwambia huyu demu mpe kazi. Huyu jamaa mpe kazi, alitoka uchaguo juzi na ana kazi hii Nairobi. Fanya hivi wewe mpe kazi. Susan akampea kazi ya MC like sasa ilikuwa ya mwezi kama wa 11. Gethaiga Susan akafanyiwa harambee hiyo mwezi wa 11, akakufa February yenye ilifuata. Huyo jamaa alikuwa anasema mpaka nisikanyage kwa hiyo mazishi, ati mimi si rafiki huyo demu. Kwa sababu alikuwa amekula pesa. Wacha usinikanyange. Leo nasikia kutoboka zile sisi zote mimi nimechia. Mimi nikisema yote. Pole. Pole pole pole. Kansurai. Pole gratis kama ndio yo. Mwiri tu sio kuire gethaiga mundu aigage ginya digathima thikoma mwiri hata wakwa ni mundu senya biririe bara kuma hindo ya mwiri tu sio akua anya biririe bara kuma muthenya usio madam usio kuire na ari murata wakwa ati ngirira kuiga akurira gione kinda ni marahitanitie na niwe watu hitithania afu munakujanga hapa kushidanga mukitetea watu huku mkiona watu wanaambiwa munakuja hapa kuwatetea. Mnakuja hapa kuongelea watu kama ujui stories za mtu na kwenye ametoka, mnyamaze kabisa. Sasa inaendaga tu kunyamaza. Juzi hapa ananiwekea vita. Mwanamke anaingia live kushida akinitukana watu. Watu wanacheka bila kujua vita yangu inatoka wapi. Na wameongea na huyo mwanamke anitukane. Naye kama mwanamke ndani anaenda hapo kumtoa. Anasema asiwekwe ndani. Alitoa mtu, alitoweka mtu ndani yeye akaenda kumtoa. Alipigia huyo polisi simu na akamwambia huyo mwanamke hata nikimpeleka hapo nisipeleke. Ni makosa yote inirudie. Yaani mimi nakuanga mjinga sana hapa na kanga nikiprotect ni mabitu za watu wenye hapa wanaishi hapa kunikulia ndani na sijuage wananikuliaanga nini. Huyu ni bwanako anasema na ni mudhuriwo. Hebu tuambie kwanza, why is he doing that? Is he your husband ama was he your husband? Kwa nini aseme ati mtu mwenye amepeleka ndani ati atolewe? Maudu mare mudu agereje huko social media re. Maudu mane mudu agereje huko straight ni si social media re. Tukoretwa tuikarita ta andu aguruki. Ukagira tu ugetwe wino mu but no igwa thini waku wewe muguruki ni maudu mare uragererio. Na mudu akugereria ri nduri kindu murorania nake. Akona gutiganite agetera ri abara yakwe sasite muno. Keroga mithia camera ini. Kauga frani musimpige, musipige frani. Esindie ira ni ndiraugira ni ndanoga ni ko fix smiling. Ira nie ni gwo ndiraugira. Ndiraugira ni ndanoga ni ko fix smiling. Nimefake kwa miaka mingi sana smiling, but nimechoka kabisa. Sita fake tena. Sita fake smiling tena. Kama uko na mauchungu, kubali uko na mauchungu. Siku ingine nilitolewa kwa nyumba nikitaka kujiua. Kwa nyumba juu ya watu juu ya hii social media. Mnafikiria ni watu wangapi wamekata tamaa juu ya social media? Ya ile matusi ati mtu akitaka kukua na followers ama kukua kutengeneza contact zake, anatafuta maneno ya Gladys. Kwanza mimi huyo anaitwa John, yaachane na mimi Gethaiga. Gethaiga? Pore. It's okay. Mimi nipatie mararamishi yote nitamwambia shane na wewe. John ni nani? Ni mtu tunajua. Simujui na sijai muona. Tutamwambia aje. Imagine anasema. Anasema Gladys Kamande alikuwa ameenda ametafuta mitungi. Ametafuta hizi mitungi za oxygen, ametafuta nini? Anakuja kudanganya wa Kenya, anaenda anatafuta chokora kedha igani kuulisa aje. Gladys Kamande, Gladys. Si wewe ndio kwa ile gari yenye ilikuwa game trade siku nyingine tukalia Kenya. Ni mimi. It was you when we cried a lot. Yes. We have a lot of cases here guys. Okay, tulia kwanza. Wacha nitulie kwanza esi amalize. Tulia kwanza. I'll say, ngoja tuko na wageni wengi sana. We want to acknowledge
the presence of the lead investigator to the watchdog, kuna Babarao, Muigai, Nyox, ni Nyox, Yafio, na Adura. Leule, wacha niulize swali ya mwisho alafu niwapatie platform mtu ulize yake ama contribute yake. Esi, umesema kuhusu kitu na nikasema, it is time, sometimes it is good we speak, pia mshenei kujage kisaidia watu. Todo mimi, I know people ambao wanakuaga, wanaigia mahali and they get to big traps. And some of these things is good we speak because ni wazazi wetu wanahusika. Ah, maminio maturaga, matumaga, besha, shamishago, na masista zetu, wale wanakaa Dubai, na wale wanakaa Garf, na wengine wanakaa. And the morning I said about this, nejugire uoroa kanitha, makanisa yetu kwanza ya Wakikuyu inaobaga sana ikiobea watu wa Amerika. Gaita hivi adwa Sito, gaita hivi adwa California, gaita hivi adwa Los Angeles, not because that they love them, not because that that is the only place where Kenyans are, but because that is where the money is and that is where the sandwich and the dollar is. Leuku ni kwa maho ya gira mono. Unakuta kanisa iko Kagemi, lakini maobinusu inaobewa watu wa Amerika. Unakuta vitu kama hizo funny funny. And I said kwenye uhigamu igimu na uradhi na bere. Na mimi nikataka kuuliza esi. Ukasema mambo ya watu kuchaga, alafu watu wakakuliwa pesa, hadi ukabuo usiende kwa hiyo mazishi. Na wewe ulipaka unaona hii mambo ni pesa haikutumika vizuri. Nilisoma story ingine ya pesa ingine juicy. Abi ya nyumba ambayo tulikuja kulipotiwa imemalizika na haiko imemalizika na ika trade. Na watu wakanyamaza. Biwe kana ado mafura wonekiri ya negeta abaya. You don't know you can be conned by mtu wako na kitamba. Then ni kuna kitu ingine mimi ya mwisho. Ile swali yangu ya mwisho ni hii esi. Kwa hiyo, hiyo conversation mimi nimepost is something for 30 minutes, 30 seconds. Can you give us, unaweza tupatia record hiyo gina yote tunaweza ipost? Oto haetungwe, okay, mimi nimeashiria, yedhega staki muniambie, badala hizi vitu tuzipatage nusu nusu. Toduni ndaiwa, nimesikia mahali pakubwa sana kwa hiyo voice note. Kuna place nilisikia akisema, baka kuna msichana mwingine ameshukuliwa. Akasema baka huyo mama Otisa, anatumiagwa messages na huyo msichana. Anaabiwa, ayakolo dureda mulo meguo, ayakubana, omohi gira nyumba. Nimesikia bado kukisemekana, agagutiri kutikura kwa ginya na ilio. I've had her cry, cry, cry. I've had a very long video, a very long audio. Ni ugweta kakulia tiliri, unesa tupatia luhusa na utupatia hiyo audio. Dio watu waweze kujua where we are coming from. Iga dhariri, shuburana, situmesema shuburane, shuburana, shuburane. Kama aji, mimi ukinipatiko kwa mikono msuri, nita make sure imefika baka international. International. That is my last talk. Wengine washukue microphone. Ehe. Gidhaiga tulisema habari kitufikia kwa TikTok, sisi tunaongea na tunakunywa, tunafafanua. Kila kitu iko wazi. Tunatandaza wazi. Toko dhikerelia na tuyikutodhie na abere. Yani unatupatia kitu tunatandaza kila mahali. Hatufungi masikio. Na tubaka tuko na Truth Watchdog, Auditor General. I can't interview. To the watchdog, because najua na yuko na seribas musima. So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment. And if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know every time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye!